الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فنجدنا تفسير سورة المطففين. ليو إن شاء الله تنماليزا كبان لتمويشو كوانزي آية 29 مبقى 36 آية 7 نالذية kuhusu wale watu ambao mujrimini wakosefu. Baada ya kuelezea sifa za watu wa peponi na yale ya starehe wanayoyapata, taarifu fi wujuhim nadhrat an-na'im, wakinywa katika rahiki makhtum, vinywaji vizuri vizuri, hii yote hii wanapata ainan yashrabu biha almuqarrabun, ni chemchemu ambayo wanywayo ni wanywao ni wale almuqarrabuna. Na tunajua almuqarrabuna waliokaribishwa katika pepo za karibu na arshi rahman, wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabun fi jannati an-na'im. Sabiquna sabiquna, waliotangulia wenzao katika wafidhalika falyatanafasi almutanafisun, wa washindane wale wanaopenda pepo za juu ili wazipate. Hao ndio wanakuwa almuqarrabun. Almuqarrabun ni stage ya juu kabisa ya pepo katika firdaus ala fi ghurufat. Ulaika yujzalna alghurfata bima sabr wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Naam, kwa hivyo hapa kipande cha mwisho sasa inasema kuhusu aya 29 hii, innal ladhina ajramu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladhallun wa ma ursilu 'alayhim hafidhin. Falyawma alladhina amanu min al-kuffari yadhhakun 'ala al-ara'iki yanzurun hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Na'am, na tumeshaanza kuelezea jana hii aya 29, inna alladhina ajramu, hajasema inna almujrimina. Mujrimina waliobobea katika ijram, katika jarima, katika jaraim. Mujrimuna, wakosefu hali ya juu, kila aina ya nini, dhulma wanafanya. Basi wale alladhina ajramu, wakati wanapo ikiwa hata wakati wa kuibia watu katika mizani tafifin, wanatiwa katika listi. Na tumesema aina tano zimetajwa watu wa motoni hapa: almutaffifin, mukadhibin, alafu fujar, na sasa hivi ajramu, na mwisho kufar. Sasa hawa ni alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, walikuwa wanacheka wakiona wapumbavu wale walioamini. Kanu min alladhina amanu, kwa wale wanaoamini walikuwa yadhhakun, wanacheka wakacheka walioamini. Yeye kasema nini? Hajasema kanu yadhhakuna ila alladhina amanu, kanu min alladhina amanu, kakusudia hasa walioamini, hasa ndio wanacheka wenzao. Katanguliza kwa sababu ni ujua kwamba walikuwa wakidharauliwa sana walioamini wa mwanzo, wakionekana wapumbavu, wakiwasema, wakiwafanya kila vitimbi. Na hapa imetajwa kidogo tu, inna alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, walikuwa wakiwacheka. Wacha si hivyo tu, wa idha marru bihim, wanapopita karibu yao, bihim karibu yao, wakiwapitia, walikuwa wanafanya yataghamazun, wakikonyezana. Alghamz bilayun anaweza kuwata kwa vidole wafumi, lakini hasa alghamz bilayun. Tumesema alhumaza wallumaza walghumaza, haya maneno yanakaribiana sana.
kusema watu unakusengenya na kufanya ishara kwa macho, kwa mdomo, kwa kwastiza, kwa kidole, yote kuwafanyia watu, na haya mambo ambayo yanasababisha watu kuto kupendana na kuchukiana kwa mambo kama hiyo, utasimone video kazi yake hivi na hivi na hivi. Yani mapenzi baina ya watu, kule kupendana na kusikizana, kuto kuwekeana undani kabisa katika kila jambo, kuweka ihtiramu kwa kila mwenzio. Hapa sasa hivi dini mpya imeanza, na dini ya haki imeanza, na watu katika dini za starehe, dini za fanya ufanyavyo, hakuna kuulizwa, basi mwabudu, abudu masanamu basi, ndio hata utaabudu sanamu, ndio huna shida tena, ushatekeleza lilikuwa wajibu kwako. Ama tukifa na watu washakufa, kuna kufufuliwa na chote. Ikiwa imani kama hizo, huwa nafikiri mtu atataka tabu ya kufanya ibada. Kwa dhahiri ya mambo, ibada ni tabu. Lakini imani isha kuingia, tabu yote unana raha. Atabu raha. Kwa sababu unajua unayemwabudu ni nani. Ukijua namna gani ulivyoumbwa wewe, kwa rehema zake na fadhila zake akakujalia ulivyokujalia, basi wallahi hata ukifanya nini na nini, hujalipa kile ulichofanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hujamlipa kabisa, na ndio maana nataka wewe uabudu tu, na kila jambo lako la kheri katika ibada. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo katika ibada. Washirikina si hivyo. Washirikina wakishapitia masanamu yao wakaabudu mara moja, khalas imekwisha. Kishapata baraka siku ile, kishapata kila kitu. Nenda kaibe, nenda kadhulumu, nenda kapunje katika mizani, nenda kafanya chochote. Kwa hivyo wa idha maru bihim yataghamazun, walikuwa na kunyezana. Huyo kutana na pita. Na hii maru bihim tulisema jana, inaweza kuwa wao wamekaa washirikina na waumini wanapita. Au waumini wamekaa na washirikina wanapita kwa hao wale watu hao wanaanza nini kukonyezana. Na washa hivyo tu na kuwafanyia vitimbi. Mtume sala sala akafanyiwa vitimbi wa kila aina. Unajua alikuwa akichukua mzoga na takataka zote za ngamia kishachinjwa au vikondoo nini, takataka na machango na nini aliyochafu ule, akiona sujudu karibu na Kaaba alikuwa anakuja anamwekea mgongoni mwake. Mtume Muhammad sallu ala nabi. Mtume anakuja kuokoa watu ulimwengu mzima mpaka kiyama saa, anafanywa hivyo. Mpaka anakuja Bibi Fatima maskini, anakuja kumuondoshea mwanawe, kuja kumuondoshea mgongoni uchafu. Haya ndio alikuwa akiyafanya Makureshi katika jumla ya vitimbi vyao dhidi ya waumini wale wepya kidogo, kwa sababu walikuwa kidogo, na wengi wao walikuwa katika watumwa na watu maskini. Kwa hivyo walikuwa hawana kauli ya kusema wakasikika. Hawana see mbele za watu, mbele ya matajiri, mbele masanadid Kureshi, vigogo vya Makureshi. Kwa hivyo wa idha maru bihim yataghamazun, wakiwa kikonyezana konyezana. Wa idha anqalabu ila ahlihimu, ahlihimu anqalabu. Idha anqalabu ila ahlihim, inqalabu fakihin. Inqalabu fakihin. Tiraa hivi na hivi zote sahihi. Kwa warish na wengineo kidogo, lakini kwenye kusoma kwa fakihin, wengi wao wanasoma kwa fakihin. وَإِذَا انْقَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمُ انْقَلَبُوا فَكِهِينَ. وَإِذَا انْقَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ, wanaporudi inqalabu, wakirudi nyuma, wakirudi kwa ahli zao majumbani mwao. Inqalabu huwa narudi, kwa kurudi vipi? Kurejea kwao kwa nini? Fakihin, na huku nini? Fakihin manake nini? Farihin, wamefurahi wale waliofanya kule. Waliowatendea waumini wanakuja kuelezea ahali zao nyuma jumbani. Leo fulani kapita, leo fulani tumemfanyia hivi, alafu hivi, wanakaa na huko wanacheka na kufurahi. Fakihin bimaana farihin, bimaana mutaladhidhin bistihzai almu'minin. Wanaona ladha, wanaona utamu katika kuwafanyia istihzai waumini. Maana fakihin. Fakihin bimaana batirin, wanafanya batra, yani wanajionesha fahari kubwa, yani kwa upande wao
تمي كمان بطر يفخر يجون هو ويدو ويدو هي يوتي مانا كنيني فاكهين أو فاكهين ولكوا نا قيل الفاكه المتنعم من يكستري فاكه الفاكه فاكه بطر فخر كوجونا وين دويو يعني كوفانيا بطر يعني كوجونا كوجي فخريش يعني بطر نا فاكه بمعنى نيني من يكبت نعمة زكي لعينة تكسوما كتك سورة ياسين إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون في شغل نيني فاكهون بمعنى نيني حقيقة وطوة ببون ليو ومشغوليكا كتك كجي فراهيشا فراها نعمة دوار بوسيما إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون نقول تزامي آية 80 هسمع إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون فهو حقيقة أصحاب الجنة اليوم ليو وكشنجة ببوني في شغل ومشغليني فاكهون ومفراهي المتعة والفرح إلى فراحة إلى فاكه وكذا تفاكه لو يبدو كسيما كما فاكه وشكوا ما نكرين يولي منتك من النعمة المتنعم من نعمك أن يفراهي كنعمة نزيباتا هم أزواجهم وانا وانزاو بتنزاو وكزاو في ظلال ومكتك ببولي على الأرائك ومجميع جوابك في فخاري ومجميع يعني متكئون ومجميع يعني في فخاري نعم لهم فيها فاكهة نحن نستطيع المتميكانين في كافها إن معنى معنى ماذا فاكهون مثل نيني وهم كتك نيني ومشغولي كهوك ومفراهي كتك فراها في الفرح كتك نعمة نفراها فاكهون على فهو بابا كتب يجين لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون هم عندهم يتبطى كلا ما إنما توندى نتبطى كلا يتكتو نيني ويتكتو كتاكا لهم فيها فاكهة ويبو تتعون لكم معنى فاكهة اسم جنسي اسم جنسي يعني جينا لعينة بلي مبالي يعني عامة وبدوفوت كل عينة يفروتي إنجية يشمل المفرد والمثنى والجمع يكوى موجة يكوى بيلي يكوى كوينجي فاكهة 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 كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة ويبو فاكهة فاكهة تكتزامة بمعنى عين بلي مبالي يا متوندة كل عين توندة ويتغاني بموجة وكو فاكهة وفاكهة مما يشتهون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون فاكهة مما يتخيرون ونويتغوه ونيوانا كتن بليها ويكو فاكهة كنيومنا جمع ياك فواكه فواكه بمعنى نيني إنهذا كو عينا موجة متوندة لكن مينكي بموجة فواكه لكن فاكهة يكو موجة يكو مويل يكو مينكي عينا بني بادي زوت عينا إنهذا كو فاكهة مفرد لكن جنس اسم جنس ونسمى بمعنى نيني كما إنهذا كو إداد يوتي عينا زوت كو يبو وينكي زايد عام موجة نرى كسيما فاكهة كوليكو فواكه لكن فكهة كنا نيما يتا فكهة هيوما جوكي نفكاها نيتا كتك أدب كتك لترك كرام نفكاها نا أصيانينو فكاها نونو كومبانيني
هيوما كفني مسخرة كو إنجوي نو كنا فني استيزاي واتو نه لو يبغى كجاري فاكي كتك مرني القرآن يا بنو بسمة إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون منك هو كتك فراها فراها كجي فبروديش أنا كجي فرايش يا كسبب يهله ثواب أجيرا نوباتا malipo wanopata jaza alopata hawa wanaona kwamba sasa hivi sisi tunapata tunachukua raha zetu kwa kuwa manake wakiwafanyia stizai waumini ndio ile furaha wanaipata kwa hiyo fakihina haina furaha kwa hawa wanafanya lakini ni dhambi lakini wanajifurahisha nafsi zao kwa watu wa peponi na ashabu jana jema fisho fakihuni yao nini furaha pia wanajifurahisha lakini kwa nini jaza alofanya mambo mema kwa hivyo maana ni moja lakini kila moja kwa nini kwa nini lake kusudio lake naam kwa hivyo tunasema kwamba hapa sema inal wa idha maru bim yataghamazun wa idha anqalabu ila ahlihim anqalabu fakihin warsha nasema fakihin angineo lakini fakihina ndio mutawatir akthar ndio yenye kuni sana bi maana nini fakihini na huko urudi wamefurahi wanapata ile nini satisfaction ya moyoni kwa maana tumeshafanya stizai waumini wanafurahi yote katika jumla ya kudharau na kupinga dini ya Kiislamu wakati ilipoanza washirikina walikuwa wanafanya kila mbinu kila mbinu kutaka nini kuizuia dini siendelee na katika jumla hii kuwafanya stizai labda wakaona wakaona bora tutoke katika dini tazama watu wote waliotuzunguka wanatufanya stizai wanatucheka wanatutania ni katika njia za kuwarejesha watu katika kuwatoa katika dini lakini si katika kuingia imani wengi wao imani kishavaa Allahu Akbar wanaona yote upumbavu tu haya wanastahimili ndio kwa maana Qurani iliyoshuka Maka yote ya miaka 13 ilikuwa zaidi kushikilia kuzamisha imani katika nyoyo za wale walioamini ili wasitaharak kwa jambo lolote dhidi ya imani wasifuate jambo lolote dhidi ya imani wasimame kidete kusimamia imani yao kwa sababu wanajua kwamba wanachokifanya ni jambo ambalo litamridhisha Mwenyezi Mungu na kwa hivyo radhiallahu anhu waradhu anhu na Mwenyezi Mungu ataridhika nao atie peponi kwa furaha yake kwa hivyo kwa vitendo vyao kwa hivyo hapa waidha nqalabu idha ila ahlihim nqalabu fakihin ikiwa wamerudi makwao na huku wamefurahi na kuwafanyia kejeli waumini na stizai na kuwacheka na ghamzi kwa kunyezana kunyezana wanatoka with satisfaction, wamefurahi wenyewe, wakirudi makwao wanahadisia tena majumbani kwa watoto wao wake zao. Waidha nqalabu ila ahlihim, unqalabu. Sema ila ahlihim, ikija hamza tuwasil baadaye, him inasema himu. Waidha nqalabu ila ahlihim, unqalabu fakihin. Waidha raahum, sasa je, wanapoona, qalu. Usemani, inna haulai, لضالون إن هؤلاء لا وترسي سيديزاكم كازو إن حقيقة هوا بلا شك ضالون وهبطيا هوا مبطيا ونأميني مungu موجا ميungu يوتي ونأياشا نأميني مungu موجا مungu غاني يعني وزيوة واجي واند ونجوا تزاما هزن دو حوجة لذكوة كي كانت نقوى إبو كوا واند وابطوف ونأمي وانزاكم بواند وابطوف wanasema waliopotea inna haulai hakika hawa au la dhalun bila shaka ndio waliopotea tabikiwa ni hivyo Mwenyezi Mungu anaambia wama ursilu alayhim hafidhin hawa hakutumwa wawe wanachunga wawe walinzi juu yao wawe wanahifadhi amali zao na vitendo vyao na mwendo wao na kila kitu hawajawa maspai juu yao hajaiko kwa kuchunga hajaiko kuwafuatafuta na kutafuta habari zao hafidhun
ملائكة كرام حافظين يعلمون ما تفعلون سيو كراما كاتبين واو نحفظ عمل زيت وكتمنا من يزمونك ملائكة ويلي ها ما يرفض من قول إلا لديه رقيب عتيد هاو نتحفظ عمل زيت. طيب الرسول صلى الله عليه وسلم hajaambiwa kwamba wewe uwafikishie ujumbe halafu pia na uwakontroli na uwachunguze na nini aa wala hawa hawajatumwa kwamba wao ndio wao wenye kuhifadhi amali zao na nini hawa makafiri na kuwafuatafuata wachie watu wafanye wanakutaka kwa nyie mtaki kuamini heri zenu Mwenyezi Mungu anasema nini anaambia mtume wake ulipokuja maursilu alayhim hafidhin yani wao mahusu nini hata kuingilia waumini ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amemwambia ambe mtume sala sallam lasta alayhim bimusaytir sio wewe wa kunini kwa control yani na kuwafuatia fuatia na kujua habari zao wanataka amini fanshaa falyumin wa man shaa falyakfur yelzao akaambiwa tena wama jaalna alaihim hafidh wama jaalnaka tujalia wewe alaihim hafidha katika aya imekuja walau shaa Allahu ma ashraku katika aya zani lau angelitaka Mwenyezi Mungu basi wasingelimshirikisha Mwenyezi Mungu hawa wama jaalnaka alaihim hafidha wama anta alaihim biwakil wala wewe sio nini uliowekwa kwa ajili ya kuwachunguza kwamba wewe ndio in charge kwa wao, wewe ndio bosi wao, tutakuhesabia wewe kwa wajaamini. Lasta alayhim bimusaytir. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia kwa aya mbalimbali mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba la, usiwachunguze, usiwafate. Waite kwa kauli, wametaka haya hawajataka in lam yuminu bihadha alhadithi asafa, waambie ende zao hala siri zao. Na falyawma, basi leo, alladhina amanu min alkufari yadhakun, falyawma alladhina amanu, basi leo wale walioamini min alkufari yadhakun, watawacheka makafiri. Tizama hapa aya 34, falyawma alladhina amanu, wale walioamini min alkufari, imetangulizwa kadha yadhahakuna, hajasema yadhahakuna ila alkufari, min alkufari makafiri ndio watakaocheka leo au walioamini. Nenda katika aya huku aya 29, innal ladhina ajramu kanu, wale wakosefu kanu, min alladhina amanu yadhakun, min alladhina amanu yadhakun, basi hapa imekuwa min alkufari yadhakun, kinyume cha huko. Ikiwa wale walikuwa kucheka duniani wanaicheka mwisho, basi ndio wanaicheka kwa furaha kubwa leo. Falyawma he who laughs last laughs the best, anasema achekae mwisho ndio mchekae hasa. يا أيها الذين آمنوا فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون وناشيك على الأرائك ينظرون ومكاكتك عرائك بتبياو بفخاري على الأرائك فنين يضحكون وناشيك كشيك وكشيك لبيزا كما كشيك ونين شكيني لهو na nyie fanyeni kama walikuwa wakifanya wao duniani, lipizeni kisasi chenu. Leo tunapokwenda katika Safati, ala araik yanzuruna, kumesema sio kama tunasoma walipokuwa wanabishana na makafiri kwamba sisi tushafufuliwa, ndio basi tushapotea katika ardhi. Sasa wanasema nyinyi mnakaa mnaamini Mungu wa uongo, hamna Mungu, hamna kufufuliwa, hamna hisabu, hamna pepo, hamna moto. Sasa wanapokuwa wanaingia peponi na ile furaha yao,
wanazungumza wenyewe watu wa peponi eh. Fakhwadha ba'dhum ala ba'dhin yatasalun, waingia na kuulizana wenyewe kwa wenyewe, ulizana. Qala qailun minhum, mmoja wao husema, watu wa peponi sasa wana furaha eh, ita sura Safat eh. Qala qailun minhum inni kana li qarin, najua kama mimi nilikuwa na rafiki nzuri sana, lakini yule nusra nipoteze bwana, tena alikuwa akinishawishi kwa maneno mpaka anataka nikufuru nitoke katika imani. Kasa inni kana li qarin, nilikuwa na rafiki yaqulu a innaka la min almusaddiqin, a innaka la min almusaddiqin, hivyo wewe katika watu wanaosadiki kwamba haya maneno yalokuja naye Muhammad ni kweli, kwamba kuna moto, kuna nini, kuna nini eh, kuna kufufuliwa. Aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun, hivyo baada sisi tushakufa na tushakuwa udongo na mifupa, ndio kweli tutalipwa na kuhesabiwa, itakuwa deni atalipwa huko tutahesabiwa. Qala, wewe unasema hivyo, chungulia kule wako peponi eh? Wanaletewa TV screen kubwa TV yao wanaambizana, basi huyo rafiki yako mtafute kule. Qala, akasema mmoja, hal antum mutaliun, hal antum, je mutaliun, naona tumeshafunguliwa screen ya watu wa motoni watazameni wale kule, yani wanaletwa wako huko moto. Hebu niambie, pepo ya mtu masafa mangapi? Ya mtu mmoja, sikwambia wote, sikwambia wale kwa motoni. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia kama wako mbele yao? Leo si kila kitu kinafanyika Amerika, kinafanyika Australia, kinafanyika China, tunaona dakika ile ile hapa eh, kwenye TV. Kwa hivyo chukua mfumo wa TV kupata ile fikra ndogo, lakini vipi Allah wahdahu alam eh, kupata ile fikra ndogo, wanaambizana hal antum mutaliun, je mnachungulia huko mnatazama upande huo eh. Fatala, wakatazama wote upande ule, wakageuka, faraahu fi sawa'i jahim, atachungulia anaona katikati ya jahimu jahannamu kona wanateketea. Qala tallahi, anasema wallahi, in kitta latu eh laturdin, ulikuwa karibu kunipoteza. Namuona yule karini wake yule alikuwa akizungumza, asa mimi nilikuwa na jirani akinitilia tia maneno sana, nataka niwache dini ya Kiislamu. Anambia mtizame yule kule mtu wako, fatala eh faraahu fi sawa'il jahim, kama uno katikati ya jahim jahannam. Anasema wallahi, wewe ingekuwa laula ni'matu rabbi, ingekuwa si neema ya mola wangu, lakuntu, ingelikuwa min almuhdharin, wangekuhudhurishwa katika moto kama wewe na kutoa katika moto. Kwa hivyo iko namna kwamba utaona unaposoma ala al-ara'ik yanzurun, tizama hii inaelezea pia ala al-ara'ik yanzurun, wamekatika viti vyao vya fahari eh, halafu huko wanatizama watu wa motoni namna wanavyoadhibishwa, halafu ili wapate ile satisfaction, furaha kwamba sasa tumekinai, kwamba tunaona kama walivyokuwa wakitutesa duniani na sasa hivi eh, na wao wanateswa. Wanasione huruma Mwenyezi Mungu mwenyewe mwingi wa rehema, jaone huruma. Wewe nani wako ni huruma eh? Wewe nani wako ni huruma? La mimi wala wewe wala yeye wala yote yule abadan. Anachoamua Mwenyezi Mungu hakuna kingine kilichokuwa bora kuliko vile, sawa eh? Kwa hivyo hapa ndio anasema nini, wanaona katika sawali gani, anasema laula neema tu rabbi lakuntu min almuhdharin, ingekuwa sisi wao katika moto sasa hivi. Lakini Mwenyezi Mungu ametunemesha, ametutia imani, akazidisha ile imani yetu, imani katika nyoyo zetu, hababa ilaikum alimana wa zayyana fi qulubikum, akaizainisha kuipendeza katika moyo wenu, wa karaha ilaikum alkufra wal fusuqa wal asyan, akakukirihishieni, akakufanya mkirihi mchukie kufru na fisqi na kuasi. Kwa hivyo hapa baadaye anasema nini, anasema wama ala al-araik yanzurun, alafu anasema hal thuiba al-kuffar, je makafiri wamelipwa malipo, makanu yafalun, yale vitendo walikuwa wakifanya. Thuiba bimaana nini, imewekwa speciali juzia, watapewa jaza. Wali athaba yusibu, ukizama katika kupoa katika jazaa ya peponi, athaba yusibu thawaban li ahli janna, athaba yusibu thawaban, lakini thuiba kwa shadda eh, thuiba bimaana kwa ahli nar, jazaa ya nini, ya malipo ya ahli nar. Kwa hivyo hal thuiba al-kufar eh, kwa hivyo kule wailun ilipoanza limutafifin, wailu wao hapa ndo wanalipa sasa. Hasuiba kufaru makanu yafalun, waljawab si suala
baleni swala la kusema naam bas takriri kwamba naam wamelipwa na wanastahiki wameyapata, kwa sababu anauliza Mwenyezi Mungu, haulizi kwamba hajui, anauliza kwa sababu wewe useme naam kitakid hadha. Wallahu alam. Tumeshamaliza sura leo, inshallah tutaanza sura Inshiqaq darasa ijayo. هذا والله أعلم.